candlestick zinatuonyesha bei ilipotoka na bei ilipo sasa hivi, lakini hazituonyeshi bei inaenda wapi, na wala hazijui candlestick bei itaenda wapi. Hata ndani ya dakika 5 au dakika 2 zijazo haiwezi kujua bei itaenda wapi, isipokuwa tunaona bei ilipotoka ni wapi na bei ilipo sasa hivi ni wapi. Lakini pia candlestick zinatuonyesha market structure. Tunaweza tukasoma tukajua kwamba hii ni downtrend ama hii ni uptrend, ama tunaweza tukajua kwamba hii ni ranging, soko lina range kwa muda huu. Hivyo vitu tunaweza tukaviona, kwa sababu kumbuka kwamba sisi kama trader lazima tuwe trend follower, tuwe tunaifuata trend. Kama trend inaenda uptrend lazima tuende nayo juu to buy. Kama trend inaenda downtrend lazima tuende nayo chini. Kwa mfano kama hapa trend inaelekea juu, ni lazima uifuate trend, kwa sababu wakati huu ni buyer ndo wana nguvu na wana push soko kuelekea juu, bei inapanda. So technical analysis inatuwezesha kuweza kuona kwamba market structure kwa upana wake, break of structure, change of character na vitu vinginevyo kama hivyo. Lakini nataka nikwambie leo kwamba ili uweze kuona kama wewe ni scalper, lakini pia kama wewe ni intraday trader, ili uweze kuona bei, kwa sababu kumbuka kwamba hili ni soko ambalo watu wanauziana, buyer wana buy, seller wana sell. Kila wakati wewe unavyonunua kuna mtu amekuuzia, na kila wakati wewe unavyouza kuna mtu amenunua kwako. Kwa hiyo haya ni mauziano, ni kama auction wanaita wenyewe wazungu. Kwa hiyo hili ni soko. Sasa unatakiwa kuona behind the scene nini kinachoendelea. Unaona, kwa sababu candlestick zenyewe zinakuonyesha kwamba kama bei inapanda unaona bullish candle, kama bei inashuka unaona bearish candle, lakini hauwezi kuona hasa hayo mabadilishano yenyewe ya pesa tunayozungumza yanafanyikaje au yanatokeaje. Tunaona tu mpangilio wa candlestick, na of course ni kitu kizuri kwa sababu inatuletea trend. Tunaweza kuona kwamba hii ni trend gani na tunatakiwa tuifuate trend. Lakini ili kuingia kwenye market unatakiwa kujua ni nani ambaye amedominate kwenye soko. Lazima ujue kwamba hapa ninapoingia sasa hivi wanaonekana buyer ndo amedominate kwenye soko au wanaonekana seller ndo amedominate kwenye soko. Ili uweze kuona kati ya buyer au seller ni yupi ambaye amedominate kwenye market, unatakiwa sasa kwenda kwenye data level namba 2. Data level namba 2 hapa nazungumzia order flow, DOM, depth of market, lakini pia nazungumzia delta. So tuhamie twende kwenye data level namba 2 ili uweze kunielewa nazungumzia kitu gani. Okay, ninapokuwa nasema data level namba 2 na maanisha order flow. Kama unavyoweza kuona hapa, order flow ni kitabu cha order, buyer na seller. Kama ambavyo tunafahamu tunauziana, kila unaponunua kuna mtu amekuuzia, kila unavyouza kuna mtu ananunua kwako. Kwa hiyo hayo mauziano yanaonyeshwa kwenye order book, kwenye kitabu cha order. Sasa hapa naomba upay attention. Unaweza kaona kwamba kuna bid hii hapa. Kuna bid price, bei ambayo buyer, watu mbalimbali ambao wanataka kuinunua hii pesa ndio hii bei. Na hapa inaonyesha size, yani idadi ya contract, idadi ya mikataba hiyo ambayo inataka kubai. Ndio hii inaonyeshwa hapa. Lakini upande wa pili huku kuna ask, bei ambayo watu wanataka kuuza ndio imewekwa huku. Hawa bei mbalimbali ambazo watu wanataka kuiuza hii pesa ndio bei zao za kuask hizi hapa, bei za kuofa, wameofa kuiuza kwa bei hii. Na kwa bei hii huku lakini hii hapa ni volume yao ya hao watu. Volume inaonyesha hizo contract. Ina maana kwamba hiyo mikataba, kwa sababu kumbuka tunaweka mikataba. Kwa hiyo mikataba inaonyeshwa hapa kwamba volume ya hao watu wanaoask ni hii, na wana ask kwa bei ambayo ni hii, wana offer bei fulani ya kuuza. Lakini huku tunaona kabisa kwamba ni bei ambayo ya bid. Watu wanaonunua wana offer, wanataka kununua kwa bei gani, na volume yao ama size yao inaonyeshwa hapa. Lakini chini huku, yani kuonyesha vizuri hapo chini huku, unaweza kuona kuna time and sales. Time and sales hii maana yake ni kwamba mikataba hiyo sasa huku juu anavyobidi, mikataba ambayo tayari inakuwa filled, mikataba ambayo wanakubaliana, ndio hii inaonyeshwa huku chini kwamba tayari kama mtu ameuza, kama mtu amesell, kama mtu amebuy, inaonyeshwa huku chini. Completed, mikataba ambayo imecomplete inaonyeshwa huku chini. Kwa hiyo unaweza kuona kwa okay, kama buyer wengi wamebuy, utaona hapa rangi nyingi ya blue inaonekana kwamba mikataba mingi imeclose, buyer wamebuy. Na kama seller wamesell, utaona numbers zinatokea nyingi hapa za rangi nyekundu zinazoonyesha kwamba seller wame close contract. Lakini kitu kimoja nataka ni ku remind kabla tujaenda mbali kabisa, ni kwamba hizi order zote zinazoonekana hapo, hizi unazoziona bid price pamoja na ask price, hizi ni passive order.
passive order kwa maana ya kwamba ni pending order, ni order ambazo ni pending. Zinaweza zikawa ni sell limit, buy limit au buy stop, sell stop. Ni hivyo yani passive orders. Nadhani tulishajifunza kuhusiana na mambo ya pending order pamoja na market order. Kwa hiyo hizi ni pending order ambazo zinasubiri kuwa filled. Zikishakuwa filled ndo zinaonekana huku chini sasa ni contract ambazo zimeshafanyika. Kwa hiyo hichi ni kitabu ambacho kina umuhimu mkubwa sana na kuna namna jinsi ya kukitumia ili kuweza kuingia kwenye entry. Kwa sababu kumbuka kama nilivyokutangulizia kwamba hii inakuonyesha nani yupo kwenye control. Kuna namna ambayo unaangalia na unajua kwamba ni buyer yupo kwenye control ama ni seller yupo kwenye control. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba candlestick zina mapungufu na mapungufu yake ni kwamba zinashindwa kukuonyesha wewe nani yupo kwenye control. Kwa maana ya kwamba ukitaka kuangalia hizi contract zinazofanyika, candlestick yenyewe inakuonyesha tu hapa kama sasa hivi inaonekana bei ina sell, ina drop, lakini huku unapata kuona sasa hiyo mikataba yenyewe inavyofanyika, jinsi offers zenyewe wanavyobidi na wanavyo ask na jinsi mikataba inavyokuwa completed unapata kuiona huku. Hasa kwa mtu ambaye una scalp, hichi ni kitu chako cha muhimu sana, au day trader ni kitu chako cha muhimu sana hichi. Sasa kwa sababu video zake namna jinsi ya kutumia, namna jinsi ya kuangalia na kupata entry na vitu kama hivyo ni pana, siwezi kuzungumzia katika video moja hii. Kwa hiyo nitaandaa series ya videos nyingi ambazo nitakuwa nazungumzia mbinu mbalimbali za kutumia order book. Kuna vitu kama delta ambavyo bado sijakuonyesha hapa. Kwa mfano kama kuna dom hii hapa ya kuonyesha hapo, unaona hii dom hii na yenyewe inaonyesha contract jinsi buyer na seller wanavyo, auction yenyewe ndio hiyo hapo. Sasa jinsi buyer upande wa kushoto, seller upande wa kulia, jinsi wanavyokubaliana na wanavyokataliana kuuziana na vitu kama hivyo. Kwa hapo unaweza kuona, na huku pembeni na kuonyesha imbalance kwamba balance yao ikoje, ni buyer ndo wame overload au ni seller ndo wame overload, huku inakuonyesha. Hizi ni zote hizi kwa pamoja kwa ujumla wake tunaziita data level namba 2. Ni data level namba 2. Kumbuka candlestick bado zimeificha bei, hatuwezi kuona nini kinachotokea ndani ya candlestick. Lakini hapa tunaona vitu vinavyoendelea sasa. Unaona? Lakini pia kuna kitu kinaitwa cluster. Kabla sijamaliza ngoja nikuonyeshe hapa. Kuna kitu kinaitwa cluster ambacho pia ni kitu very important. Unatakiwa ukifahamu itakusaidia. Unaona, cluster yenyewe inaonyesha mikataba ambayo iliyomalizika hapa kwenye candlestick, mikataba ambayo imemalizika, lakini pia mkataba ambao candlestick ambao bado inakuwa inaendelea kurun haijafunga, inakuonyesha mikataba yake ambayo inaendelea kufanywa kazi iliyopo. Kwa hiyo na yenyewe ni kitu cha muhimu sana. Ngoja ni refresh hapa ili uweze kuiona vizuri.